Yesu asifiwe sana mpenzi mtazamaji wangu. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Mkwele Martin. Imempendeza Mungu siku ya leo nitokea hapa mbele yako kuzungumza na wewe mfanyabiashara, kuzungumza na wewe mjasiriamali. Leo hii kumezuka watu ambao wanaamini ya kwamba biashara pasipo uchawi haiwezi kwenda. Kumezuka watu wanaoamini ya kwamba biashara pasipo uganga haiwezi kwenda. Kumezuka watu wanaoamini ya kwamba biashara pasipo ushirikina huwezi ukapata wateja ama huwezi ukapata wanunuzi. Katika Biblia kitabu cha Zaburi ya 32 na ule mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na jicho langu likikutazama. Mungu anafundisha, Mungu anaonyesha, lakini pia Mungu anashauri. Na akikushauri hakuachi, anakufuatilia. Je, unatekeleza ule ushauri anaokupatia? Leo Mungu amenipa neno la kuzungumza na wewe mfanyabiashara na mjasiriamali mdogo mdogo. Na somo letu la leo nataka nizungumze na wewe siri za kuvuta wateja kwa wingi kwenye biashara yako. Ziko siri ambazo Mungu amenipa ninazopaswa nikwambie siku ya leo, ambazo ukizichukua wewe ukazitumia kwenye biashara yako utashangaa wateja wakimiminika. Na vile mimi nazungumza hapa, maana yake ni Mungu ndiye anayezungumza na wewe. Vile mimi nazungumza hapa, zile siri ninazokupatia leo, maana yake ndizo siri ambazo Mungu anakupatia wewe leo kupitia kinywa changu. Na ukizichukua utaona matokeo yake. Siri za kuvuta wateja. Siri namba 1, ili uweze kupata wateja kwa wingi kwenye biashara yako, epuka mahali pa biashara yako kupafanya kuwa mahali makusanyiko ya watu na kupiga story. Watu wengi Mungu amewabariki na kuwapatia ofisi, lakini kinachoshangaza ya kwamba mahali hapo ama kwenye ofisi yako hapo au mahali hapo pa biashara, badala ya kupafanya kuwa pawe pa biashara, imefika mahali mmekuwa mnakusanyana mashoga zako, marafiki zako, mashosti zako. Mara nyingi wamekuwa wakija hapo mnajaa kupita kawaida, kiasi ambacho hata wateja wenyewe wanaogopa kuja hapo kuingia ofisini kwa sababu ya wingi wenu usio na sababu ya msingi kwenye hiyo ofisi. Ushauri wangu ni kwamba mahali pa biashara pawe pa biashara tu. Na kama rafiki zako wanakuja kwa ajili ya lengo la kupiga story na wewe ama kwa lengo lingine lolote lile, basi wakusubirie nje. Lakini hapo pa biashara pasiwe pa watu kukusanyana tu. Kuna wateja wengine wenye status zao, wakiona mmekusanyika hapo, mko kundi la watu mmejaa mahali hapo, wao wanashindwa kuingia. Na vile vile kuna wateja wengine wenye siri zao, anahitaji bidhaa yake ya siri, hawezi kuja hapo mmejazana tu mtasikiliza kila anachokihitaji, atajisikia aibu. Kwa hiyo epuka mahali pa biashara kupafanya kuwa mahali pa kukusanyana na kupiga story zisizo na maana. Jambo la pili la kuvuta wateja, ili uweze kuvuta wateja kwa wingi, hakikisha unatengeneza mazingira yako kuwa safi na mazingira ya biashara yako. Sio kwamba wateja hawaji, wateja wanakuja, lakini wakija wanakuta bidhaa zako ni chafu. Wakija wanakuta bidhaa zako zimechakaa. Wakija wanakuta mahali pako pa ofisi ni pachafu. Yaani unakuta hujadeki asubuhi duka lako, hujalisafisha, limekaa tu lipo, vitu vina vumbi, kama ni mgahawa ni mchafu, vyombo vimekaa shagara bagala, sehemu ya kupikia ndio hapaeleweki kabisa, wakikutazama na wewe muuzaji ndio hovyo kabisa. Kuna wateja hautaweza kuwapata kwa sababu ya mazingira yako kuwa machafu na mazingira ya wewe mwenyewe muuzaji kuwa machafu. Lakini unapokuwa msafi,
unavuta wateja. Siku hadi siku watu watajaa, siku hadi siku watu watakuja. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira na kwa sababu ya muonekano wako ulio msafi. Kwa hiyo usafi unavuta wateja kwenye biashara yako. Sio uganga wala sio uchawi, ni usafi tu wa biashara. Lakini jambo lingine la tatu linaloweza kukufanya uweze kuvuta wateja kwa wingi. Hakikisha unakuwa na muda maalum wa kufungua ofisi yako na kuifunga. Usifungue ovyo ovyo. Kinachokufanya wateja wakukimbie wewe ni kwa sababu huna muda maalum wa kufungua. Leo umefungua saa 2 asubuhi, kesho umefungua ofisi saa 4, kesho kutwa umefungua ofisi saa 6 mchana, kesho kutwa umefunga saa 7, mara umefunga saa 4, mara umefunga saa 12. Mteja anatakiwa ajulishwe muda wako wewe wa kufungua ofisi na muda wako wa kuifunga. Ukiwa una tabia ya kufunga mara kwa mara na kufungua hovyo hovyo, unajipotezea wateja. Mteja anatamani aje kwako, lakini anashindwa kwa sababu anakuwa hajui muda wako. Anaweza akaja lakini akakuta umefunga, ama anaweza akaja akakuta leo umefungua. Anaweza akachelewa akakuta umefunga ama umefunga. Yaani anashindwa kuelewa. Kwa hiyo uweka muda maalum. Hakikisha unakuwa na muda maalum wa kufungua ofisi yako na muda maalum wa kuifunga ofisi yako, ili wateja wako wajue muda gani unapatikana ofisini. Jambo la 4, usikae mbali na ofisi yako unapokuwa umeifungua, ili uweze kukusanya wateja wako siku hadi siku. Kuna wateja wenye uwezo wa kuita, lakini kuna wateja wengine hawana uwezo wa kuita. Anapokuja ofisini akakuta bidhaa zako zipo na asipokukuta wewe, anaacha ofisini kwako, anahamia kwa jirani. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuita. Sasa unapokaa ofisini kwako anakukuta huko pale, inampa urahisi ya yeye kuhudumiwa kwako. Na akihudumiwa kwako, kesho atakuja tena, kesho ataita na mwenzie tena, wataitana kwa sababu wateja wana tabia ya kuitana. Kwa hiyo usimpe kazi mteja wako ya kukuita. Ukifungua ofisi yako hakikisha unakaa hapo hapo ofisini. Mteja akija hata ije saa ngapi akukute huko ofisini, sio ahangaike kukuita. Jambo la 5 linaloweza kukufanya uweze kuvuta wateja. Weka bei rafiki kwa mteja wako ili utengeneze mzunguko mkubwa wa biashara yako. Usitafute faida ya haraka unapokuwa unaanza biashara. Tafuta faida kidogo lakini mzunguko mkubwa. Ukiweka bei kubwa ya bidhaa zako, wateja wako hawatanunua hapo, watatafuta mahali ambapo pana bei rafiki. Unapotaka kuwa na mzunguko mkubwa wa biashara, hakikisha unakuwa na bei rafiki kwa mteja. Mfano, jirani yako anauza jagi la maji shilingi 3,000, ambayo kwenye hiyo shilingi 3,000 faida yake ni shilingi 1,500 ama shilingi 2,000. Sasa wewe usitafute faida kubwa ya shilingi 2,000. Tafuta faida ndogo hata ya shilingi 1,000. Yeye anauza shilingi 3,000 jagi la maji, wewe uza shilingi 2,500. Na kuambia wateja wataambiana huko waliko, twendeni kwa fulani pale ana bei nzuri, twendeni kwa fulani pale ana bei rafiki. Watajaa kwenye biashara yako kwa sababu ya shilingi 500 yako tu uliowapunguzia. Kwa hiyo ukiweka bei rafiki kwa mteja, unatengeneza mzunguko mkubwa. Wateja wana tabia ya kuitana wao kwa wao. Mwisho wa siku utashangaa wanamiminika kwako badala ya kwa jirani. Kwa nini? Kwa sababu ya bei yako ni rafiki, bei yako ni nzuri kwao. Jambo la 6 la kuvuta wateja. Jenga tabia ya kuingiza bidhaa mpya mara kwa mara. Jenga tabia ya kuingiza bidhaa mpya mara kwa mara. Usiwe na bidhaa zile zile tu, kila siku zile zile tu. Mteja akija anakuta zile zile, akija anakuta zile zile. Haoni jambo jipya, haoni kitu kipya, haoni chochote kile kipya. Lakini unapokuwa na bidhaa mpya, mteja anashawishika na mpya, anashawishika na ile, anashawishika na hii, anashawishika na ile kule, anashawishika na ile kule. Kwa nini? Kwa sababu anakuta kila leo umekuwa na vitu vipya na bidhaa mpya. Kwa hiyo unajitengenezea wateja wapya kila itwapo leo. Kwa kufanya hivi unajikuta siku hadi siku unakusanya wateja.
siku hadi siku unakusanya wateja. Msiwe na bidhaa zile zile. Duka la jirani anazo hizo, na wewe hizo kama za jirani. Badilika na wewe, weka mpya. Jambo la 7 linaloweza kukufanya uvute wateja kwa wingi: jijengee ukarimu na lugha njema kwa wateja wako. Mteja ni mtu wa thamani sana na anahitaji kuthaminiwa. Unapomwona mteja amepita kwenye ofisi yako, ni vyema ukamuita, karibu, mwambie tu maneno mazuri. Karibu dada, karibu kaka, karibu shemeji, karibu mjomba, karibu mama. Ukarimu wako utawavuta wateja wako. Hata kama umefanikiwa, acha kiburi. Pesa zinapita. Wakarimu hawa wateja, kwa sababu ndio wanaokupatia wewe heshima mtaani. Unaheshimika mtaani kwa sababu ya wateja wako. Unaheshimika nyumbani kwa sababu ya wateja wako. Kwa hiyo waonyeshe ukarimu. Wakarimu wateja kwa sababu ndio watu wa thamani. Kama ulikuwa una chati, amefika mteja ofisini, weka simu pembeni, mkaribishe mteja wako kwa lugha ya ukarimu, kwa maneno mazuri, msikilize kile anachokitaka kutoka kwako. Lakini acha kuwa na lugha chafu za ukali, lugha za matusi, lugha za kebehi kwa wateja. Hizo sio nzuri, zitakupotezea wateja, zitakufukuzia wateja. Mwisho siku utaona kwamba mimi sijui nimelogwa. Hapana, hujalogwa, umejiloga mwenyewe. Kitakachoweza kukufanya wateja wako wavutwe kwako wewe ni lugha ya ukarimu, ni ukarimu wako na lugha yako ya ukarimu kwenye kinywa chako. Jambo la 8, tenga sadaka na maombi kwa ajili ya biashara. Hakuna biashara yoyote ile duniani iliyofanikiwa hivi tu. Kila aliyefanikiwa duniani huwa anatoa na sadaka. Kwa hiyo beba sadaka yako, nenda mahali unakoabudu, achilia ile sadaka, ambatanisha na maombi, ili neema ya Mungu isimame na wewe kwenye biashara yako, ili neema ya Mungu iambatane na wewe kwenye biashara yako, na utaona Mungu akimimina wateja kwa wingi zaidi. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Mkwele Martin. Namba zangu za simu ni 0788 17 12 38. Ikiwa na jambo lolote lile, ushauri ama unahitaji maombi. Lakini pia napatikana kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina la Evangelist Mkwele Martin. Pia napatikana kwenye ukurasa wa Facebook kwa jina hilo la Evangelist Mkwele Martin. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema Mtanzania.